nataka kuanza kuchukua fursa hii kuweza kushukuru wakaazi wa Mandera kwamba wamenipatia nafasi iliyo nzuri kufanya hiyo kazi, wamenipatia amani, wameshirikiana na mimi, na wananchi wanashuhudia kila hatua tunayoipiga na wanaona wenyewe, hata wanafunzi wanapotolewa kwa laini wanaona walikuwa na makosa gani ambayo hawakutakikana wawe nayo. Kile ambacho nimeona hapa, kuna uhaba wa kina mama. Kina mama ni wachache sana wale wamejitokeza, na wengi wao pia wale wamejitokeza katikati ya hao akina mama, certificate zao bado ziko chini kidogo. Tunataka alama ya D plus and above, lakini tunapata D plus wachache na wengi wako kwa D minus. Sasa hiyo ni changamoto katika upande huu, hata katika vijana pia upande wa academic qualifications. Hiyo ndio changamoto kubwa. Siwezi nikasema idadi, lakini nakisia ni watu kama 100 hivi. 100 wale walijitokeza kuja kutafuta nafasi za kazi. Lakini ile sehemu ya kina mama ni ndogo mno, ni ndogo mno. Tutafaulu tupate, kwa sababu hizi ni nafasi ni za Mandera East. Hakuna mahali zitapelekwa. Ni za Mandera East, na kila sehemu katika nchi hii imepewa nafasi zake. Kwa hivyo hatuwezi tukamaliza hapa tukasema hatujapata wale wanatosha atalafu turudishe barua. Wanatosha. Wale ambao wamebaki hapa wanatosha, ni nafasi tu ndio kidogo kidogo. However, tumeendelea vizuri. Kila hatua ile ambayo tumepiga katika hali ya kufanya usajili imefuatiliwa vizuri, na tunaelekea kufika kilele. Wale watakao faulu watapewa barua zao leo. Tunawataraji katika chuo cha magereza kule Ruiru mnamo tarehe 23 mwezi huu kuanzia saa 2 asubuhi. Na wale ambao hawatakuwa wamefaulu, basi wasife moyo, wanaweza kutafuta kazi kwingineko pia katika idara zingine, maana serikali bado inaajiri watu. Na hii nafasi ambayo tumepewa na serikali tunashukuru sana, kwa sababu kama mtu binafsi nafurahi kwa sababu nina vijana ambao watajiunga na idara. Kisha wa Kenya wameajiriwa, wamepata nafasi za kazi. Tunashukuru rais wetu wa Jamhuri ya Kenya kwa kazi hiyo nzuri ambayo anaifanya, na amepeana nafasi kwa kila Mkenya kupewa nafasi ya kuweza kushindana na yule mwingine, ili yule atakayefaulu apate kupewa kazi. Namalizia tena tu nikishukuru kwamba watu wa Mandera ni watu wa ungwana, ni watu wa amani, wamenikaribisha vizuri. Sijaona fujo mahala popote.